na wakazi katika kaunti ya Kiambu wameanzisha tena mjadala wa ugavi wa rasilimali kwa msingi wa idadi ya watu. Hii ikitokana na lalama kuhusu mgao duni wa fedha za maendeleo kwenye maeneo bunge yenye wakazi wengi. Wakiongozwa na mbunge wa Juja George Koimburi, viongozi hao wamefafanua jinsi wamekuwa wakishurutisha wakitaka kupitwa makupitiwa upya kwa mipaka ili kuimarisha maeneo yaliyotengwa. Na mimi ninaomba serikali ya William Samoei Arap Ruto pamoja na wabunge ambao tuko nao pale bungeni wajaribu kutuunga mkono kwa huu mswada wenye tumeleta bungeni wa one man one shilling one vote. Tumeona pahali kwingine pande ya Eastern wanapewa pesa mingi, pesa ambazo zinasomesha watoto wao kutoka form 1 mpaka university. Sisi pesa zetu ni kidogo, tumejaribu kugawa, hizi pesa hazitoshi. Kwa hivyo tungeomba serikali ya William Samoei Arap Ruto iongezee pesa na wakubali mswada huu wenye tumepeleka bungeni wa one man one shilling one vote, tupewe pesa kulingana na idadi ya watu ambao tuko nao. Hapa kwetu Juja tumejaribu sana, tumejaribu kuvet hizi basari kuhakikisha wale watoto ambao ni wahitaji hawafukuzwi shule. Nimekuja hapa kuchukua cheki ya mtoto yatima. Na ile tumepewa imetusaidia lakini hatujaridhika kwa sababu kulingana na wigi wetu hatujapata pesa kulingana vile tunachaguana. Kwa hivyo tunaonanga mauti Kenya tunafinyiriwa sana kulingana vile tunavote lakini pesa haifiki mashinani vile tunatarajia. Sasa basari mtoto anatakiwa apewe kulingana vile tunavote ili watoto wetu wasiwe wanaingilia mambo ya kunywa dawa za kulevya, pombe, kwa sababu wako hydra. Hata kama imekaa kwa muda tulikuwa hata roho zetu zimefanya ni kama ni hakukuwa na basari. Tunashukuru ni kwa sababu ya leo amewezesha kutimiza ahadi hata kama haikukua fure. Watu wachache washapata hizo basari na tunashukuru ya hiyo basari. Sasa tunaweza omba at least hii serikali tuongezee, iongezee ma MPs wetu hizo pesa juu kuna shida ya pesa na kuna shida ya basari. Watoto wengi hata wakiangaliwa wengi wako nyumbani. Na tumefurahia ijapokuwa hii pesa haijatosha kikamilifu kulingana vile tukependekeza na kulingana na yale hata MP zetu wanapendekeza iwe ikipewa kulingana mtoto, sio kwa constituency. Manake constituency zingine ziko na watu wengi kuliko zingine. 160,000. Naam, ulimwengu unapokumbwa